Naitwa Michael Kapaya, ni mkurugenzi wa Kapaya The Great Films Company Limited. Kwa sasa hivi tamthilia ambazo zinaendelea ni moja inaitwa Ntemi. Alafu ya pili inaitwa Shujaa. Tasnia ya filamu kwa sasa ikoje, labda wakati mnaanza na mpaka sasa hivi? Tasnia ya filamu naona inakuwa, kwa sababu ukiangalia ilivyokuwa mwanzo wakati tunaanza na sasa, ni vitu vingi unajifunza, lakini pia hata soko la filamu linakuwa tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Mwanzoni tulikuwa tunategemea soko moja tu la madistributor ambao walikuwa wanapatikana Dar es Salaam, lakini kwa sasa soko limekuwa mitandao ya kijamii, kuna apps mbalimbali ambazo watu wanafanya biashara za filamu na zinapata watazamaji wengi. Sawa, labda Kapaya, kwenye swala zima hili la kupanua soko la filamu Tanzania na kuendelea kuvutia watazamaji wengi zaidi, unafikiri ni wapi pafanywe kazi ili kuondoa minong'ono ya Bongo Movie kwamba inakuwa inakosolewa kwa baadhi ya watu? Pengine unafikiri wapi ambapo naweza kafanywa kazi ikaendelea kuboreshwa zaidi tofauti na vile ambavyo ilivyo kwa sasa? Mimi nafikiri kila mwandaaji wa filamu anapaswa tu kuangalia kwamba usione naongea huku unatokea mtetemeko, ni kwa sababu nipo na drive, nipo barabarani eh. Okay. Kwa hiyo utanivumilia tu ndugu yangu. Nilitaka kusema kwamba soko la filamu ni kwa waandaaji au wazalishaji wa filamu, producers. Kila mmoja angalie tu ni kwamba soko lake anategemea watu gani. Unajua hata biashara ni lazima ujue kwamba biashara yangu nawalenga watu fulani. Kwa hiyo mtu kwa mfano kama mimi hapa kampuni ya Kapaya The Great, kama soko langu nalenga kwa watoto, akiangalia mtu mzima lazima minong'ono itakuwepo. Lakini kama nalenga watu wazima, akiangalia mtoto anaweza asielewe. Kwa hiyo kila producer anatakiwa tu kutazama kwamba soko langu nawalenga watu gani na niboreshe wapi, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa wakati ambao soko lako unalijua. Unaona? Kwa hiyo minong'ono haiwezi kuisha, kwa sababu kuna watu wanapenda mazingira ya vijijini. Kwa hiyo huyo anayependa mazingira ya vijijini akiangalia filamu ya mjini lazima hatoielewa. Kwa mtu ambaye anapenda filamu za mjini akiangalia kijijini hatoielewa. Ndio maana nikasema kwa producers wote, kila mmoja angalie tu soko lake linahitaji watu wa aina gani. Ukishajua watu wako wanahitaji soko lako la aina gani, na ni rahisi watu wako kuondoa minong'ono kwenye kazi zako. Mimi filamu yangu ya kwanza kabisa inaitwa Inevitable Love. Lakini filamu hiyo mimi niliingia tu kama mdhamini kwenye hiyo filamu. Baadaye sasa ndio ikanifanya niingie kuwa producer kabisa na kuifanya iwe kazi yangu namba moja. Unafikiri YouTube pekee ndio inaweza kawa soko la filamu za Bongo Movie kwa sasa, ama kuna njia nyingine inaweza ikatumika kujiingizia kipato? Njia zipo nyingi. Njia zipo nyingi. Kwa mfano ukizungumzia YouTube, ni soko ambalo watu wengi wamelitazama, kwa sababu ni rahisi kuwafikia watu wengi, ni rahisi watu wengi kutazama content za watu kupitia YouTube. Lakini zipo app mbalimbali ambazo watu wanazitumia. Kwa mfano kuna app moja imeanzishwa ambayo mimi binafsi ni mwanachama tayari, kwa sababu niliitwa na hiyo kampuni. Baada ya kuona kazi zangu wakaniita, wakaenda tukafanya nao mahojiano, tukakubaliana, nikafungua akaunti kupitia hiyo app yao, inaitwa Bongoshare. Watu hii ni akaunti ya kibiashara kabisa, tofauti na YouTube. Unaona? Hii inahitaji, kwa sababu ya hata wanaonisikiliza maproducer ama mtu yote ambaye ni anahusika na tasnia ya filamu, hii ni app ambayo itawanufaisha maproducer, kwa sababu ni app ya kibiashara. Kwa hiyo ukiupload kazi yako, unapanga bei, mtazamaji aangalie kwa bei fulani, anaye download kwa bei fulani,
Kwa hiyo inakuja kwa ajili ya kuwanufaisha wazalishaji, umeona? Okay. Mm. Unaweza ukaboresha kamera, ukawa na kamera za kila aina, lakini kama kazi haziwafikii kwa wakati ama haziwafikii watu wengi, ni kazi bure, kwa sababu hizi apps kwa mfano kama YouTube hivyo, ukiupload kazi yako inawafikia watu wengi kwa wakati mfupi. Tofauti na zamani, madistributor unakuta labda hapa kuna agent mmoja ambaye hawezi kuvisikia vijiji vyote, kata zote, wilaya zote, hawezi kuzisikia. Lakini YouTube ukiupload kazi yako una, kwa mfano kama mimi kwenye account yangu, kwenye channel yangu ya YouTube, nikiupload kazi yangu ndani ya masaa 28 labda na viewers 10,000 na viewers 5,000 na kuendelea, masaa 28. Kwa hiyo hiyo pekee inakuonyesha kwamba watu inawafikia kwa wakati mfupi na ni watu wengi. Mwitikio wake ukoje kwa mapokeo kwa watu ambao kwa sasa wanaifuatilia? Ina muda gani toka mwanze kuicheza hiyo filamu ya Ntemi? Kiukweli brother, nikuhakikishie, nimeanza muda mrefu kazi ya sinema, lakini sinema hii imekuja kunitoa tongotongo. Namaanisha imekuja kunionyesha kwamba ukifanya kitu kizuri kinakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa maana wakati naanza hii story nilichukua ni story ya kawaida tu. Mm. Lakini baada ya kuja kutoka watu wameipokea kwa ukubwa tofauti na nilivyofikiria, lakini pia tofauti na nguvu niliyokuwa nayo kipindi hicho. Ndio maana baada ya kutoa episode za kwanza, ya pili nilikuja nikiwa nimejipanga, na nilivyoingia mara ya tatu nilikuja nimejipanga zaidi, kwa sababu soko likawa kubwa tofauti na matarajio yangu. Ya Ntemi kiukweli imepokelewa kwa ukubwa sana, nashukuru Mungu, na watu wanaipenda, malika yote, wazee, watoto, likarakati, kina baba, vijana, imepokelewa na kila mtu, kila mtaa, kila kaya ukienda, na sio Geita, sio Mwanza, sio Arusha, sio Dodoma, kila kona nchi Ntemi imewafikia, na najivunia kwa kweli. Imepokelewa kwa ukubwa sana. Ni filamu ambayo imechukua kama budget kiasi gani ambayo ulikuwa umeipangilia? Kwenye budget brother, huwa mara nyingi kwa sababu hii ni tamthilia. Mm. Na bado inaendelea, pale itakapofika mwisho nitakuja kwenu ili kuambia kwamba imeenda kwenye budget gani. Okay. Manake ila filamu tamthilia ya Ntemi na waigizaji kama wangapi kwa haraka haraka? Tamthilia mara nyingi huwa inaanza kama watu wanasema inaanza kama mbuyu, unaanza ukiwa mdogo, inaenda inakuwa. Kwa hiyo ilianza ikiwa na watu wachache, almost kama watu 40, lakini kadri inavyoendelea inaendelea kuongeza visa na watu, kwa sababu kila kinapoongezeka kisa kinaongezeka na watu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Ntemi tunavyoizungumzia, manake na watu kama 70 na kitu hivi. Sawa, neno lako labda kwa vijana ambao ndio wanaanza kuigiza filamu, wapo na chaneli zao mitandaoni kwenye YouTube, kitu ambacho naweza nikaambia kila mtu anayemwona pale juu amefanikiwa, alianza kama wao, lengo na kitu kikubwa ni malengo, kwa sababu watu wengi tunaanza kazi fulani aidha kwa kumwona mtu anaifanya au kwa kukusudia tu kwamba Kapaya amefanya na amefanikiwa, bila kujua amepitia changamoto nyingi mpaka kufikia pale. Lakini kitu kikubwa ni uvumilivu kwenye kila kitu unachokifanya hapa duniani. Ujue kuna watu walikifanya wakafanikiwa, kuna wengine walifanya wakafeli. Kwa hiyo ni kwa sababu kwenye maisha ama kwenye nizungumzie kwenye filamu, kuna malengo alafu kuna ndoto. Unajua ndoto ni kitu ambacho unakiishi. Yaani kuna picha ambayo iko mbele yako ya kazi yako. Yaani kama mimi mwigizaji, kuna picha ambayo ninayo kwenye akili yangu, lakini sasa katika kuiendea hiyo picha lazima niwe na malengo. Kwanza mwaka huu labda nitengeneze sinema ya aina fulani au series ya aina fulani, katika hizo series nilenge watu fulani. Hakuna kazi ambayo imewahi kumtupa mtu. Mimi ni waombe tu ndugu zangu vijana ambao wanakuja, ambao wanaanza, kama ni wakina baba, kina mama, wasikate tamaa. Tasnia ya filamu ni kazi moja nzuri sana, ambayo kwanza inakupa vitu vitatu kwa wakati mmoja. Inakupa maisha mazuri, inakuheshimisha, na bado inakufanya kuwa mtu wa thamani zaidi.
kwao tuitunze kwa namna yote, tuilinde na tuipende. Ukishaipenda itakupa matokeo tu, isipokuwa watu wengi wanataka watumie njia za haraka tu waweze kufikia kwenye mafanikio. Uwezi, lazima ufuate misingi ya filamu. Mtu asiogope kumuona kafaya kwamba bana nataka nifanye filamu ya hivi na hivi. Mimi nitakushauri tu, kwa sababu kilicho chako ni chako. Mimi hata nikikubania, kama watu wamekuona, wamekuona tu, mimi nitakuelekeza, nitakupa mawazo yangu. Mtu aje bwana, mfate mtu ambaye amefanikiwa. Kwa mfano kama mimi nataka kuanzisha redio, mimi nitakuja Storm. Nitakuja Storm FM, nitamwambia bwana mimi nataka kuanzisha redio, naomba mnishauri. Hamtu acha kunishauri. Kwa hiyo watu wasiende tu njia za mkato. Unataka kufanya filamu, waangalie watu ambao wamekutangulia, nenda kawaone, tuna wanafanyaje, unajifunza nini kwao, unapita njia gani. Kazi haijawahi kumtupa mtu brother. Mimi kwa kweli ni mfuatiliaji sana wa filamu za Kitanzania, kwa sababu unajua kadri unavyoangalia filamu ama tamthilia za watu wengine, kuna vitu unajifunza. Usipoangalia kazi za watu wengine huwezi kujifunza, utabaki na mawazo yako yale yale, utabaki na fikra zako zile zile. Lakini ukiwa unatazama filamu, kwanza unapata vitu vingi. Unapata kujua wenzio wanapiga shoti za aina gani, wenzio wanaandika stori za aina gani, wenzio wanatumia watu wa aina gani. Lakini pia hata katika uchezaji, kama wewe ni mwigizaji na ni producer, unajifunza pia kupitia ambao wamekutangulia. Mimi na series nyingi ambazo napenda kuziangalia, hata movie pia nafuatilia tu, na nikizitaja nafikiri sitozimaliza. Mimi ni muumini sana wa kujifunza kupitia kazi za watu wengine. Filamu za nje sio sana mimi, kwa sababu utamaduni wao ni tofauti na wakwetu. Unajua ukizungumzia filamu za nje, anyway, inaweza nikaangalia tu for fun, lakini kama ni nataka kufanya biashara, kwa sababu biashara nafanya na Watanzania, lazima nitazame filamu za nyumbani ambazo zimefanikiwa. Alafu nje itakuja tu, itabidi nianze kufanya kazi na wa kimataifa ili kutafuta soko lao sasa, lakini lazima nianzie nyumbani. Ukisha faulu nyumbani, nje utaenda. Kwanza mimi ni kushukuru kwa kunipa nafasi hii. Unajua chochote tunachokifanya kwenye tasnia ya filamu, hizi ya music, bila nyinyi sisi hatujaenda kabisa. Mimi nakushukuru kunipa nafasi hii, umenipa uwanja ambao unanipeleka kwa mashabiki zangu, hata ambao hawajawahi kunisikia leo wananisikia. Mimi kushukuru, ila niwaambie tu mashabiki, hivi tunavyoongea nawaandalia tamthilia ya Shujaa, mwendelezo wake unakuja ukiwa bora sana. Kuna vitu vingi vimeboreshwa zaidi, kwa sababu na series mbili ambazo natembea, hiyo Ntemi, hiyo Shujaa. Kwa hiyo inakuja ikiwa nzuri zaidi ya ilivyoanza. Kwa hiyo muda sio mrefu, mashabiki zangu, hata watu wanaonisapoti pia, ili wao waone kile wanachonisapoti kinaenda sawa sawa, ni kuona matunda ya kazi inayokuja ikiwa bora. Kwa hiyo muda sio mrefu Shujaa inakuja. Kwa mtu ambaye haja subscribe kwenye chaneli zangu za YouTube, kuna Ntemi TV, kuna Kapaze Great Films, awe karibu tu, kuna vitu vingi vinakuja. Na muda wote tu kuanzia sasa, kuna filamu, kuna single movie ambayo nitaiachia muda wote tu, ili mashabiki zangu waenjoy.